kweli ndicha kutumaini zina. Kweli ndi kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Makofi kwa Yesu. Ah, karibu meja. Makofi! Sawa, wacha tuende na... Njia yangu iwe ndefu, yeyeo nipa wokovu, mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Yeyeo nipa wokovu, mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo. Kweli ndi kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you, thank you. Thank you, asante ni sana. Naibu wa rais wetu mheshimiwa Rigathi, Daktari Honorable Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, His Excellency the Governor of Bungoma County, allow me to ride on the protocols in the interest of time. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kukubaliana na viongozi waliozungumza mbele yangu kwamba wakati tumefika sasa lazima tuone umoja wa nchi yetu ya Kenya unatuunganisha pamoja ndiposa tuweze kupata maendeleo ambao wananchi hawa waliotupigia kura waone kwamba kuna manufaa kupiga kura kwa Kenya kwanza. Kitu cha pili, na hii nataka kuzungumzia viongozi ambao nafikiria wamepotea njia. Na nataka kwa heshima kubwa kuambia Senator wa Kakamega ndugu Halwale kwamba ni vyema uweze kuheshimu naibu wa rais. Yale maongezi unayoongea, na wewe ni mmoja wa wale ambao tuliunda hii serikali pamoja, haiwezi kujenga nchi hii yetu. Wacha naibu wa rais na rais wetu wafanye kazi, kwa sababu hali ambao walipata serikali hii ikiwa ilikuwa ni hali ngumu sana, na wamejimudu, na wakati huu tunaona mwelekeo mwafaka ambao serikali imechukua kuweza kuona kwamba maisha ya wananchi wetu yanaimarika na inakuwa nafuu waweze kujimudu na kupeleka watoto wao shule. Kwa hivyo mahali popote unanisikia, tunataka kusi kwamba hiyo haraka uko nayo, tunakuambia tuliza boli. Mambo yanakuja, na serikali iko imara, na chama iko imara, na hatutaki mtu mwingine aweze kutenganisha watu wetu. Niweze kushukuru watu wa mlima kusimama na huyu ndugu yangu. Na mmeona mambo ambayo amefanya. Kwanza hata yeye amekuwa wa kwanza kuleta rigiji mlima. Bado hata mimi sijapeleka rigiji Webuye Magharibi. So vile Waluka alisema, nafikiria next
ni sasa Rigiji kutembea huko chini, kwa sababu ni vizuri kuanzia mlima, alafu ateremuke wapi? Ateremuke kule chini. Kwa hivyo, mimi nasema tu, wananchi, mambo yanaenda sawa. Lakini, naibu wa rais, nikimalizia. Pia, ambia mawaziri, wawe na chicho kwa ground. Iko vitu zingine wanataka kuleta ambaye si mzuri. We ukisema ati mwananchi alipie kitambulisho shilingi 1000, hiyo biashara hatuwezi kubali. Na nashukuru mmesikia kwamba katiba ya Kenya inataka serikali yenyewe igaramie kusajili wananchi wao. Kwa hivyo kitambulisho inatakana ikue bure na birth certificate ikue bure, ndio Kenya tujue wananchi wanakaa sawa sawa. So nataka kushukuru kwa sababu mmeambia huyo mungwana atulize boli, wananchi wapate vitambulisho, wananchi wapate birth certificate na maisha iendelee mbele. Hata hii bei ameweka kwa birth certificate kwa marriage certificate. Sasa inaonekana tutaishi na wanawake kwa mkopo. Kwa sababu hiyo pesa itakuwa ngumu sana kuweza kujimudu. Hapo pia muweze kuangalia. Kwa hayo mengi nasema mbarikiwe sana. Bas makofi kwa Dan kwa sababu ya hali ya anga. Na naibu wa rais ndio mgeni wetu mkuu, tunastahili kumpatia time ya kutosha aongee na kufanya harambee. Senator,